الحمد لله صلاة وسلام وزنفكي نبي ويتو محمد بن عبد الله. Kabla sijaendelea ningependa kuwafikishieni salamu za Kiislamu. Hayo ni assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni furaha kubwa tena kuweza kuungana katika kipindi cha maisha ya akhira ili tuweze kukujuza, kukuelimisha na kukupa mwelekeo katika masuala mengi yanayohusiana na akhira. Katika kipindi kilichopita tuliweza kugusia mifano kadha wa kadha kuhusiana na mwisho wa mja muovu. Sasa hivi leo tutaweza kuangazia sakaratul maut. Niko pamoja naye Sheikh Jamaluddin Osman kuweza kulichambua kwa undani zaidi. Mieni wako Muhammad Shakombo, karibu ahlan wa sahlan katika awamu yetu hii. Naam Sheikh, kabla hatujaenda mbali, pengine utukumbushe iwapo kuna jambo lolote katika zile alama tuliwacha katika kile kipindi kilichopita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wasallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam amma ba'd. Katika darasa iliyopita tuliangazia sababu zenye kupelekea mtu kupata mwisho mbaya. Naam. Tukaangazia sababu tofauti, lakini kuna sababu moja ambayo ilikuwa ni muhimu pia nigusie. Nafikiri nitagusia katika darasa hii kabla hatujaanza kumzejea sakaratul maut. Sababu ya mwisho ambayo ningependa kutaja yenye kumpelekea mtu kupata mwisho mbaya, hubu dunia, mtu kupenda dunia kupita kiasi. Naam. Na kule kupenda dunia ikampelekea mpaka kujisahau. Sisi Waislamu tumeamrishwa, tumeumbwa, au wanadamu kwa jumla tumeumbwa kwa lengo la kusimamisha ibada. Naam. Lakini ikiwa dunia itatushughulisha mpaka tukashindwa kusimamisha ibada, itakuwa ni tabu. Na Mwenyezi Mungu hajatukataza tutafute dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunapokuja katika ibada ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu asema bismillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'u ila dhikrillahi wa dharul bay'. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Mwenyezi Mungu asema, enyi waumini, mnaposikia mwito wa swala ya Ijumaa, achaneni na mambo ya dunia, achaneni mambo ya biashara, njooni msikitini. Naam. Mkisha swali Ijumaa, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Mwenyezi Mungu asema, mkishamaliza kusimamisha ibada, nendeni katika dunia mkatafute riziki mnayotaka. Bali Mwenyezi Mungu atuambia, wala tansa nasibaka minad dunya, na usisahau fungu lako la dunia. Sasa dini ya Kiislamu haijakataza mtu kufanya bidii katika mambo yake ya dunia, bali inahimiza. Lakini ikiwa kufanya hamu na dunia na bidii yamfanya mtu kusahau akhera, hapo itakuwa ni shida. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutanabahisha tusiwe ni wenye kughafilishwa na dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. أيني مليامين موسيكو بال ولا موسيري ذي كشغوليشوا نمالي زينو نواتوتوينو يعني كو جملة دنيا كو شغوليشا إكا شغوليشا مباكا مكام سهاو من يزمكو مكا سهاو كم تاجا من يزمكو مكا سهاو كسما مشا عبادة. ومن يفعل ذلك, na yule atakayefanya hivyo, bi maana ataridhia kushughulishwa na dunia, mali, watoto, wamshughulishe mpaka amsahau Mwenyezi Mungu. ومن يفعل ذلك فاولئك هم الخاسرون, kwa hakika hao wamepata hasara. Kwa hivyo Allah Muhammad Shakombo, ni vizuri watu wafahamu ya kwamba dunia hii hatujakatazwa kutafuta riziki, hatujakatazwa kuishi maisha mazuri, bali Uislamu uhimiza watu wakae vizuri katika dunia yao. Lakini tunachokatazwa tusiwe katika wale ambao waliotaja Mwenyezi Mungu katika hii aya, na dunia iwe ni yenye kutu, iwe ni sababu ya kufikia malengo yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zungumza juu ya wanaume ambao hawakuridhia kushughulishwa na biashara wala dunia. Mwenyezi Mungu asema katika sura An-Nur, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah,
kuna wanaume ambao hawataki kushughulishwa na ibada zao, biashara zao hazijashughulisha, wala kuuza na kununua haijawashughulisha. Kwa hivyo alhasil, dunia ikiwa mtu hatafahamu ya kwamba dunia hii twapita njia, hatafahamu ya kwamba sisi hapa tumekuja kwa lengo la kumwabudu Mwenyezi Mungu, dunia inakuja baada hapo, basi mtu atakuwa katika hatari. Na ni katika sababu ya mtu kupata mwisho mbaya pindi atakapochukua dunia ataikumbatia na kumsahau Mwenyezi Mungu. Na labda nitoe kisa, kulikuwa na mtu mmoja katika ulama ametaja, alikuwa ni mfanyabiashara na accountant na hisabu alikuwa akifanya. Na katika mitihani yaliyompata ni kwamba, yani mtihani, Mwenyezi Mungu atuepushe na fitna hii, alikumbatia ile biashara na dunia, akawa hataki kujua swala, hataki kujua mambo mengine. Asema shekhe, ghafla mauti ikamjia. Alipojua na mauti akaambiwa sema la ilaha illa Allah. Kwa sababu mtu akisema la ilaha illa Allah ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, na tulitaja katika darasa zilizopita, man kana akhiru kalami fi dunya la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Akasema siezi, akasema nileteni hisabu yangu, pesa kadhaa. He was an accountant, alikuwa ni accountant. Akafa katika hali kama hiyo. Sasa ndugu yangu Muhammad Chakombo, ikiwa dunia itampelekea mtu apate mwisho mbaya namna hii, si ni hasara? Hatujakatazwa, bali kutafuta riziki ni ibada. Ukiwa na nia nzuri wapata thawabu, lakini dunia isitushughulishe mpaka tukamsahau Mwenyezi Mungu. Na tusisahau Mwenyezi Mungu asema, wa man yaf'al dhalik, na yule atakayefanya hivyo, fa ulaika humul khasirun, na hao wamepata hasara. Wal'iyadhu billah. Sasa hii ndo sababu nilitaka kuongezea katika sababu ya mtu kupata mwisho mbaya, ni mtu kukumbatia dunia mzima mzima na kusahau akhira na ibada. Hii ni sababu ya mtu kupata mwisho mbaya, wal'iyadhu billah. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala sijalie dunia kwa hamu yetu kubwa, kama ilivyokuwa akiomba Mtume sallallahu alayhi wa sallam akisema, wala taj'ali ad-dunya akbar hammina, ya Rabbi usijali hamu yangu kubwa iwe ni dunia. Mtu hamu yake ni kula, kunywa, kulala, kupata mali, yani hataki kujua juu ya akhira, hataki kujua juu ya ibada. Ikiwa mtu hamu yake kubwa ni dunia, basi atapata hasara, atapata mateso hapa duniani. Inshallah, barakallahu fikum. Naam, shukrani sana kwa kuweza kutupatia ufunuo katika jambo hili. Pengine tukienda tu moja kwa moja katika mada yetu ya leo, ni kuhusu sakaratul maut. Tungependa kujua sakaratul maut kwanza ni nini haswa, ili mwenzetu pale anayetazama aweze kulifahamu. Bismillah. Sakaratul maut, sakra ni hali yenye kupelekea mtu akili yake akashindwa kutumia akili yake vizuri, na husababishwa na vitu vingi. Husababishwa na ulevi, mtu aweza ikawa sasa hizi kutumia akili yake vizuri, kuna kizuizi baina yake na akili yake. Saa zingine husababishwa na hasira, kuna watu akikasirika huharibu, huvunja, hutukana, yani ni akili yake haipo hapo. Kuna mingine, sakra ni mapenzi, ishq. Kuna mtu akimpenda mwenzake, basi mapenzi huwa ni ajabu kupita kiasi, mpaka haezi kufikiria kisawasawa. Na sababu nyingine, almarad, ugonjwa, ile maumivu yenye kumpelekea mpaka mtu yuko katika hali akili yake mara ipo mara haipo. Naona kama mfano mdogo, pengine wakati Allah akikataza watu kunywa pombe, akawaambia kwa wasije katika swala, wa antum sukara. Naam, Mwenyezi Mungu. Sasa kama mathala mtu akija ilhali kwa katika sakara au sakran, mlevi, ni kwamba akili yake haipo hapo. Kule amekuja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia usije katika swala, na ilhali kwa katika hali ya ulevi. Hikma iko wapi? Hikma ni kwamba huyu mtu anaweza kumtukana Mwenyezi Mungu bila kujua.
Na mtu akinapokuwa katika hali ya sakra, yani hajifahamu, akili haipo, sasa hapo huwa ni mushkila na ni shida, na ni shida kubwa. Na sakratul maut ni hali ya mtu kupata uchungu. Uchungu yenye kumshinda nguvu mpaka kukosa fahamu, mara akili ipo mara haipo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata mtihani huu. Na hata mpaka akasema la ilaha illa Allah inna lil mauti la sakarat. La ilaha illa Allah, kwa hakika mauti ina uchungu. Sakarat yenye kufanya mtu mpaka kukosa kujua asema nini, au saa zingine yapata fahamu, mara mtu yuko pale mara hayuko. Hii ni hali nzito ya uchungu na maradhi yenye kumpelekea mtu. Sasa mauti pia ina uchungu huo, na yenye kumpelekea mtu mpaka ashindwe kujijua, kujifahamu. Pengine kuongezea, ningependa tu kujua ipo dua, yani iwapo mauti yatakufika kwa ghafla, ipo dua maalum ambayo mtu anaweza soma? Mwanzo mauti mtu hajui itamfikia lini na itampata kiwa wapi, na hii ni ilmu al-ghaib. Na mauti kumfikia mtu wakati gani, ikiwa iko katika hali, kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwahurumia, huwaletea sababu, mtu akajua hapa mimi nahofia, wacha nijieke sawa. Na kuna wengine hawapati onyo hiyo, na kuna wengine hupata hiyo onyo lakini hawazingatii. Sasa kuna watu mauti huwajia ghafla, na hii hujulikana kama mautu alfaja. Na mtu mauti itakapomfikia hatajua imemfikia katika ardhi gani, kwa sababu mimi na wewe shakombo hatujui tutakufia wapi. Tutakufia hapa Kenya, tutakufia nje. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wama tadri nafsum madha taksibu ghada wama tadri nafsum bi ayi ardhin tamut bi ayi ardhin tamut. Mwenyezi Mungu asema nafsi haijui nini itakumbana na nini kesho, kadhalika mtu hajui atakufa wapi. Wangapi ambao walikufa mahali ambapo hawakutarajia, Mwenyezi Mungu ndo ameandika. Sasa ipo dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu akulinde na vitu vya ghafla. Na mtu kufa ghafla si ishara mbaya. Aweza kuja mtu amekufa ghafla, hiyo si ishara mbaya, kwa sababu hakuna mtu ajua atakufa lini. Mauti ya ghafla haimaanishi kwamba mtu ni muovu, wala haimaanishi kwamba mtu ni yuko katika hali ya maasi. Mauti imemjia ghafla, kwa sababu sote mauti itatujia ghafla, lakini kuna watu wako katika hali hutarajii watakufa katika hali kama hii. Takupa mfano, kuna binti mmoja Mwenyezi Mungu amrahamu, ilitokezea katika mji wa Dammam, Saudia. Binti huyu alikuwa bibi harusi, harusi yake siku hiyo. Katika hali ya harusi akawa yotengenezwa, na wajua wanawake akiwa katika harusi, kama hasatan ni bibi harusi, huandaliwa na kupambwa kiasi. Sasa akawa na udhu wake, hasa kabla hajaenda kwa holi baada ya isha, akasema wacha ni swali isha. Kwa bahati mbaya akatengua udhu, tengua udhu bi maana udhu kavunjika. Sasa akataka kutawadha. Kule hali ya kutawadha, watu waambie wewe ushapakwa kila kitu, ushapakwa makeup. Sasa ukitawadha si utahariwa? Waambie mimi siendi hall bila kuswali isha, kwa sababu najua tukitoka hall tutatoka ili hali wakati wa isha ushatoka. Asema mimi sitaki. Ikaleta mvutano, hata watu wake wakamkasirika. Akamwambia sikizeni, harusi ni yangu, sio mimi sitoki bila kuswali. Yule msichana na makeup pale, watu wakamkasirikia. Akaenda akatawadha, akaswali, na katika sujudu akafa katika sujudu, na ni bibi harusi. Sasa mauti ya ghafla si ishara kwamba ni mbaya ama ni nzuri, lakini mtu huogopa mauti mje ghafla ili hali bado hajajiandaa, au mauti mje ghafla ili hali ya muasi Mwenyezi Mungu, ili hali ya muasi Mwenyezi Mungu. Mfano nitakayopatia hali ya mtu aliyekuwa kimuasi Mwenyezi Mungu, kulikuwa na kijana mmoja alikuwa na marafiki. Sasa wakaamua kwenda safari.
na kwa bahati mbaya kwenda safari nje ya nchi ikawapelekea wao kufanya yale wanayotaka, lakini yeye alikuwa ni kijana wa sawa, hakuwa na shari waliokuwa kifanya hapo. Sasa hao wakasema huyu ajifanya ustadhi, sio, ngoja tumweke sawa. Kwa bahati mbaya wakamtuma mwanamke chumbani. Yule mwanamke akaenda akiangalia yule kijana akiamka yuko chini ya blanketi, akiamka yona ghafla mwanamke yuko juu yake akateleza kazini. Haikuchukua muda, wale vijana baadaye wakija wakasikia huu ajifanya ustadhi, huu ajifanya hivi, waona kwa mwanamme sasa. Wakifika chumbani wakimwamsha wakaona kwamba amekufa. Sasa hii ni hali mbaya. Baadaye akampeleka hospitali, asema alishtuka or something, moyo ulisimama. Huenda labda alishtuka kwamba ameteleza kwa sababu alijua katika usingizi. Sasa hii faj'a, kujua mauti kwa ghafla, inaweza kuja katika hali nzuri, inaweza kuja katika hali mbaya. Muhimu ni isije ili hali wewe uko katika hali mbaya, na adhabu ya Mwenyezi Mungu isije wewe uko katika hali mbaya. Sasa ipo dua yenye mwanadamu akimwomba Mwenyezi Mungu itakuwa sababu ya kulindwa na mambo ya ghafla yasiyokuwa nzuri. Dua hii Mtume sallallahu alayhi wasallam ali kama alivyotueleza Abdullah ibn Amr, iko katika Sahih Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema alikuwa akiomba dua hii: Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik wa fujaati niqmatik wa jami'i sakhatik. Naam, inaonekana ni dua nzuri sana Sheikh, lakini naomba kama itawezekana tupate tafsiri yake baada ya mapumziko mafupi. Naam, mpenzi mtazamaji, tumeweza kuyaangazia masala ya sakaratul maut, na pia Sheikh atawagusia kuhusu dua ambayo unaweza kuisoma ili kujilinda na maafa ya ghafla. Basi baada ya muda mchache tunarudi kulichambua kwa undani zaidi masala haya ya sakaratul maut na dua hii, ili uweze kupata ufahamu zaidi. Hichi ni kipindi cha Maisha ya Akhira. Ungana nasi katika mitandao ya kijamii ukitumia handle ya Horizon TV Kenya kwenye Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunarudi baada muda sio mchache. Tena katika awamu nyingine ili tuweze kukujuza zaidi kuhusiana na maisha ya akhira. Tulikuwa tunazungumzia kuhusu dua ambayo unaweza kuiomba, na Sheikh alikuwa ameanza kuikariri dua hii kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo sasa tunampatia fursa kuweza kuichambua zaidi kwa lugha fasaha ya Kiswahili ili wewe na mimi tuweze kuielewa, au sio? Basi moja kwa moja, Sheikh Jamaluddin, tupatie ufafanuzi zaidi. Dua yenyewe ni dua iliyokuja katika Sahih Muslim. Mtume SAW alikuwa akiomba dua hii. Na madhab tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuombe dua hii. Naam. Alakhsha kombo, nataka useme baada yangu ili yule mtu anayetutazama pia ajue hii dua. Naam. Allahumma inni a'udhu bika. Allahumma inni a'udhu bika. Min zawali ni'matik. Min zawali ni'matika. Wa tahawuli afiyatika. Wa tahawuli afiyatika. Wa fujaati niqmatika. Wa fujaati niqmatika. Wa jami'i sakhatika. Wa jami'i sakhatika. Sakhatika. Manake ni ewe Mola, na kuomba unilinde kutokana na ni'ma mimi kuniponyoka ama kuondoshewa ni'ma. Naam. Zawali ni'matika. Pia watahawuli afiyatika, hali kubadilika. Tahawuli ni kubadilika. Wafujaati niqmati, na adhabu yako kunijia ghafla. Kwa sababu mtu humkosea Mwenyezi Mungu, sio? Naam. Mwenyezi Mungu akakasirikia, huenda akakutumia adhabu ghafla. Sasa ombea, ya Rabbi, nakuomba unilinde adhabu isinijie ghafla. Pia wa jamii sakhatik, na nakuomba unilinde kutokana na hasira zako na wewe kunikasirikia.
Sasa hii ndio dua mtu akiomba insha Allah natarajia na awe ni mwenye kuleta sababu pia natarajia insha Allah itamsaidia katika dunia na akhira biidhnillah na itamwepusha na shari nyingi kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni dua aliyoomba Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam. Naam. Naona Sheikh umenirudisha chuoni sasa. Lakini hakuna neno. Tutaendelea na ile gurudumu. Pengine tungetaka tu kufahamu Qur'an inazungumzia nini kuhusu sakaratul maut. Allahu Akbar. Qur'an inapozungumzia juu ya sakaratul maut yatueleza taswira ya hali vile mtu anavyokuwa anapokata roho, saa zingine pia watu wanapokuwa naye. Inatupatia kutoka upande zote mbili. Mtu akikata roho hali yake huwa vipi? Na watu waliokuwa pale pindi mtu anapokata roho wao hu act namna gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema waja'at sakratul maut bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid. Mauti imemjia mtu, sakaratul maut imemjia mtu kwa haki. Dhalika ma kunta minhu tahid, hili ndo lile ulikuwa ukilikimbia, lakini huwezi kulikimbia mauti. Na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatia taswira ya watu wanapomwona mwenzao wanapokufa, watu huwa na wako katika hali gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema falaula idha balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Mwenyezi Mungu asema pindi mauti inapofika hulqum mikoa hapa hivi. Naam. Wa antum na nyinyi hina idhin katika hali kama hiyo tanzurun mnaangalia. Sasa mwatizama, mwatizama. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Katika suratul Waqi'a Mwenyezi Mungu asema kwa hakika yani hali ilivyo huyu mtu roho inapotoka mpaka inapofika katika koo. Wa antum hina idhin tanzurun, na nyinyi mnamuona mwenzenu roho yake yakatika na yotoka duniani. Lakini nyinyi muona mko karibu naye. Lakini Mwenyezi Mungu asema wa nahnu aqrabu ilayhi minkum. Sisi tuko karibu naye zaidi kuliko nyinyi. Bi maana malaika wako pale wanatoa roho yake kidogo kidogo. Walakin la tubsirun, lakini nyinyi hamuoni. Pia wengine wanapoona kwamba mwenzao anapokata roho au nafsi inapokatika wana shida. Wanaanza kupanic. Wasema mwiteni daktari, mwiteni mwenye kusomea watu Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema katika suratul Qiyama wa qila man raq. Abu Qatada rahimahullah asema aina raqi, yani raqi yule mwenye kusomea watu. Au kando na hayo wengine ataleta matabibu, huwa atakuja daktari wa moyo, huwa atakuja daktari, kila mmoja atajaribu kumwokoa. Wengine ataleta wa qila man raq, mleteni mtu aje kusomea Qur'ani. Wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq waltaffati as-saq bis-saq ila rabbika yawma idhin masaq masaq. Ndugu Muislamu, sasa hii ni taswira Mwenyezi Mungu atupatia. Pindi mtu anapokata roho sisi huwa tuna react namna hivi. Kuna taharuki nyingi, kuna wahaka nyingi, lakini hakuna mtu ambaye anayepata taabu kuliko huyu ambaye anayekata roho. Huyu ndo mwenye kupata taabu zaidi. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tukhafifishie hali kama hii. Amin. Pengine labda tu kuwapatia ufafanuzi watazamaji wetu kidogo tu, tueleze rukia ni nini. Pengine inaweza kuwa ni neno geni kwa watu wengine. Rukia ni nini? Rukia ni mtu ambaye anasomea watu Qur'ani. Raqi, afwan. Rukia ni mtu kusomea mtu Qur'ani na ad'iya maarufa zilizokuja kutoka Mtume swalla sallam au kupitia asma Allah al-husna. Sasa haya ndo mambo mwenye kusomea mtu dua na Qur'ani, haya ndo hujulikana kama ruqya. Na raqi ni yule mwenye kufanya, fa'il, mwenye kufanya hivyo. Naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim kullu nafsin da'ikatul maut. Pengine tunapata ibra gani au funzo gani kutokana na aya hii? Aya hii yatuisharia kwamba hakuna mtu atakayebakia.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawma al-qiyama faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz wama al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur wama al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kila mmoja atakufa, kila nafsi itaonja moto, na malipo kila mmoja atapata siku ya kiyama. Naam. Na yule atakayefaulu ni yule ambaye atakayeepushwa na moto wa Jahannam na akaingizwa peponi, basi huyo faqad faz. Ama dunia hapa ni maisha ya watu kudanganyika. Mm-hmm. Maisha ya uongo, si maisha ya hasa. Maisha hakika ni maisha ya akhera. Hii aya si hii aya peke yake yenye kuzungumzia kwamba kila mmoja atakufa. Aya zimekuja nyingi. Mwenyezi Mungu asema kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila kitakachokuwa kitaondoka kilichokuwa katika ardhi hii. Mm-hmm. Kando na hayo hakuna aliyesalimika. Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu amwambia katika kitabu chake innaka mayitun wa innahum mayitun. Kwa hakika wewe utakufa na wao pia watakufa. Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa imitta fahum al-khalidun. Mwenyezi Mungu asema hatujajalia kwamba kuna mwanadamu alibakia kadumu. Wewe utakufa na wewe ukifa, kwani hao ambao wanaokupinga watabakia na wao pia watakufa. Kwa hivyo ukiangalia Qur'ani inapozungumza juu ya mauti, na hakuna mtu aliyebakishwa, na hata mtu ajaribu kukimbia mauti namna gani, mauti itamfikia. Mwenyezi Mungu asema aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi buruji mushayyada. Mauti popote mtakapokuwa, ikiwa wakati wako imefika na ikiwa riziki yako imeisha, mauti itakufikia. Walau kuntum fi buruji mushayyada. Buruji mushayyada bi maana mtu yuko katika fortress. Amekaa mahali amejikinga, ameweka maskari, ameweka ukuta juu, hakuna mtu anaweza kumia. Mwenyezi Mungu asema yani kumaanisha nikambe yotaka kuweka kama ni kinga ya kizuizi na mauti. Hata ukiweka kizuizi namna gani, mauti itakufikia bila shaka. Na kuna mmoja katika wema waliotangulia alitunga mashairi kuhusiana na hili jambo ya kwamba mauti itamfikia kila mtu. Asema almautu babun wa kullu nnasi dakhilu. Mautu ni mlango na kila mmoja atapitia mlango huo. Ala laita shi'ri ba'da almauti maddaru. Laiti ningepata kujua baada kifo ni nyumba gani na kwenda. Addaru jannatu khuldin in amilta bima yurdhi alilahu wa in qassarta fannaru. Kwa hakika nyumba, ikiwa umefanya khairi yale yanayomridhisha Mwenyezi Mungu, basi ujue kwamba pepo ni yako na nyumba ndo yako. Wa in qassarta fannaru, na ikiwa umefanya upungufu na umekosea na hukumtubia Mwenyezi Mungu, basi nyumba ya mwisho ni moto, waliaadhu billah. Kwa hivyo naona pia umeingia katika chama cha washairi. Yare tingekuwa nimeingia, sina ufasaha huo, Allah nijalie. Amin inshallah. Inshallah. Kwa hivyo alhasil, hii ni mlango kila mmoja atapitia. Naam. Na mlango huu mtu akipitia ataenda wapi? Ima peponi au motoni. Hakuna njia nyingine. Mwenyezi Mungu amebainisha wazi katika kitabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Kundi peponi na kundi motoni. Hakuna njia nyingine. Baada ya mauti mlango, tukishaingia mlango wa mauti tukitoka, nyumba ni mbili, ima nyumba ya peponi au nyumba ya motoni. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie nyumba yetu ni nyumba ya peponi. Inshallah, tujalie sisi wote ambao tunatekeleza na kufuatilia maamrisho yake ya ibada na kuyafuatilia kwa undani. Pengine tungetaka tu kujua kwa undani zaidi huu chungu wa sakaratul maut. Je, unawafika waja wenye maovu au pia waja wema? Allahu Akbar. Uchungu wa sakaratul maut haichagui, haibagui. Huwafikia watu wema na huwafikia watu waovu. Lakini haiwi sawa hali ya mtu mwema na mtu mwovu.
na kuna wengine Mwenyezi Mungu huwakhafifishia wakapita moja kwa moja, na kuna wengine watu wema watapata kupewa mitihani katika mauti inapotoka nafsi, na kuna wengine watapata adhabu zaidi, na kuna wengine itakuwa ni sahali. Mitume walipata mitihani Shakom naam katika mauti, na tutataja inshallah katika darasa inayokuja je mtume alipata mtihani namna gani na mitume wengine. Kadhalika watu wema walipata mitihani, na kadhalika watu waovu pia wana mitihani katika sakaratul maut. Kwa hivyo kila mmoja ana bahati yake, lakini akiwa ni mtu mwema, hikma ni mbili ya kupata sakaratul maut. Hikma ya kwanza, kuna madhambi huyu mtu aliyafanya hakumtubia Mwenyezi Mungu. Sasa kuliko kupata adhabu ndani ya kaburi na kuteseka siku ya kiyama na kuingizwa motoni, hiyo ni sababu ya kusafishwa na madhambi. Hikma ya pili ni daraja ya mtu kuwa juu. Daraja ya mtu kuwa juu kwa sababu mtu akipata mtihani akistahimilia upata thawabu kwa na subra, na daraja yake huwa juu. Ama mtu muovu ni aina ya adhabu, na adhabu kubwa inamsubiri akiwa kaburini, na baada ya kaburi kuna mazito yanamsubiri waliaadha billah. Naam. Kimuhtasari tunamalizia kipindi. Ningependa tukufahamu katika kipindi kijacho tutarajie nini? Katika kipindi kijacho inshallah tutaangalia, tutachukua mifano ya watu walipokuwa wanapotoka hapa duniani, hali yao ilikuwa vipi, uchungu waliopata. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza vipi juu ya wale ambao waliomkufuru ama waliomkosea. Mauti itawajia na uchungu kiasi gani? Kuna wengine wanapokufa hupigwa na malaika. Malaika huwapiga roho inapotoka wale yadhu billah. Na Mwenyezi Mungu ametueleza katika kitabu chake. Kwa hivyo inshallah katika darasa inayokuja tutaangalia haya mifano ambayo tuliopewa katika Qur'ani na tuliopata katika sunna na athari za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na masahaba wengine wapo katika hali ya kukata roho, wanauliza wasikiaje, wakaeleza nasikia namna hii namna hii namna hii. Ndio inshallah tutakazungumza katika darasa inayokuja. Ahsantu wa jazakumullahu khairan. Afwan, shukran za dhati kwa kuweza kutupatia mengi ambayo tutaweza kufaidika. Tumeweza kujua kuhusu maana ya sakaratul maut katika kipindi chetu hichi cha leo. Tumeweza kujua dua ya kujilinda na maafa ya ghafla. Tumeweza pia kuona jinsi watu wanavyofadhaika au kupata fadhaa wakiwa miongoni mwa mtu ambaye anafariki. Na pia tukumbuke tu kwamba kila nafsi itaonja mauti. Shukran za dhati Sheikh kwa kuweza kupatia muda wako. Natumai popote pale unapotusikiza na kutupatia macho umeweza kufaidika vile vile. Na pia ningependa kupeana shukrani zangu za dhati kwa waelekezi, watayarishaji kipindi, pamoja na wanasapicha wetu nguli kutoka Horizon TV. Iwapo una maswali au kauli yoyote, wasiliana nasi katika mitandao ya kijamii kwenye Facebook, Twitter, Instagram, andika tu Horizon TV Kenya, tutapatana hapo. Mie nafahamika kama Muhammad Chakombo, na kabla sijaondoka nikupe tu maneno ya kalamu yangu. Wakati ni msimu ambao jambo fulani hufanyika. Wakati haungoji rais au mfalme wake mwana. Wakati ukiutunza daima utakupa bora matunda. Wakati ni kama kisu, mshairi anasema, usipokata utakukata. Asalamu.